langu naitwa Ramadhan na niko hapa kutoka Ramose TV. Bado naendelea na episode yetu ya kuwawezesha watu kuweza kutumia social medias, na katika episode yetu ya 4 tutakuwa tuna deal na namna mtu unaweza kufungua TikTok account. Tunajua kwa hali ilivyo sasa hivi, coronavirus getting serious. Watu wamekuwa wengi tukikaa majumbani na hivyo lockdown katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo mtu unahitaji kuwa unaweza kutumia mitandao mbalimbali ya kijamii, na mtandao ambao umeshika kasi zaidi kipindi hiki ni TikTok. Kwa hiyo utakuwa naangalia namna unaweza kufungua hesabu yako ya TikTok. Inabidi ubonyeze kuifungua. Kwa hiyo hapo uta choose your interest video unazotaka, au unaweza ukachagua hapo. Kama hutaki kuchagua hapo, kama unataka comedy, food au drama, kama hutaki unaweza ukabonyeza huku juu kabisa skip. Discover by swiping up, start watching. Kwa hiyo allow video ndo zinakuwa hivi. Hapa tuko home kwetu sisi, na maana hapa ukija huku kulia kabisa hapa inaonyesha me. Bonyeza hapo, njoo kwenye kusign up. Unaona, kwa sababu si hatuna account bado, my account hapo na nini. Kwa hiyo njoo kusign up. Kwa hiyo itabidi hapo utachagua unataka kutumia Facebook yako, Google au use phone au email. Kwa hiyo itabidi nichukue hapa phone au email. Alafu birthday utachagua hapa, alafu nachukua next. Kama utataka kutumia namba ya simu utachukua hapa. Kwa hiyo kwa Tanzania hapa itakuwa 255 plus. Unakuja hapa kwenye email, kwa nitaandika. Kwa baada ya kuwa umeshaandika email una click next. Alafu hapa verification, drag the slider to fit the puzzle. Kwa hiyo the slider hapa we fit hapa the puzzle. Wanataka prove kama wewe sio robot. Success. Okay, create password. Tachukua next. Create username. Kwa hiyo kama nitataka kuchange username yangu iwe ni Ramose TV, hii hapo. This username isn't available. Kwa nitaweka labda Ramose TV 1. Sign up. Kwa hiyo hapo nakuwa nimeshaweza kucreate account tayari. Kwa hiyo nikija kwenye account yangu hapa naona nina 0 followers kila kitu. Alafu hapa ukija hapa ndo kwenye kumanage account, privacy na kila kitu. Vitu vingine join TikTok na log out ndo hapa chini kabisa. Haya, kama unataka ku-add video utabonyeza kalama ka kujumlisha hapa, uta-allow access, na here we go. Kwa hiyo unaweza uka-upload video ambayo umeshai create. Haya, inbox kwa hapa kama utakuwa activity. Kwa hiyo home tuko hapa na ndo kama hivyo.